Boom. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Watukufu Dumba Mwenyezi Mungu kimjua wanono Hanzahi Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu yarijali heri na baraka usomazi famizahak nyori kamri dunga o sur Facebook wa sosodani mwono kaya juzi na disa live e live signalé wa direct e kanyim le Facebook kam tu tapote kam tu partage et couper je m'en fous. Changam un message très important. Wa alaikum salam Fafalova. Et quand il me le Facebook, Ndaza, comme tu protèges le live, comme tu mets tes écœurs, je n'ai rien à foutre. TikTok ou John Dunga. Juzivanu, ça dit ça live. Facebook il signale ou il coupe. Et live il y a l'ungue très important. C'est à vous de voir. Et quand vous tapotez, et quand vous partagez, c'est à vous de voir. Et quand vous mettez aux EGM les écœurs, c'est à vous de voir. Je gagne rien, il le Facebook. Et mais ça, j'ai un très important. J'ai un très important. On a des pire à chier. Très important. Quand il le Facebook, ni comme tu as bon regarder un robot, au lieu de partager, comme tu partages, ça dit ça live ou juice et live ou yo. Il signale ou il coupe à mon okaya n'jafanya suivi, n'ja continue. Et quand il le Facebook, comme tu tapotes live, comme tu partages live, et quand il coupe wa notre continue TikTok ou comment nous gami zombili, gami Facebook ou gami TikTok. Je fais de live ou c'est le très important. Gam fanyo gami na téléphone bili enzima, gam fanyo TikTok ou ça inouvan. Il y a Facebook ou ça inouvan. Jésus ça dit ça live, il coupe le direct. Il coupe le direct, il te signale. Et kagam simta, et ka Facebook comme tu fanya namna. Et la vie a bien protégé. C'est à vous. C'est votre problème. Yo coupé ham toujours continue TikTok ou timise. Wakati nous l'a vu le très important. L'a vu le très important. Nanzo wa zazahat. Mlo nous farante. Michel l'a vu. Bonjour Fafa. Et kakam jatapote. Nim le TikTok ou nous le mes tapotage je vois. Mais que vous êtes faible. Chagam vumba okaya juzi radi salay vubanu. Et ya Facebook signalé wa directizimi. Et quand nim le yabo, la plupart ya nim le Facebook. Comme tu ta ani, comme tu mets tes écœurs. Les EGM pour protéger. Comme tu partages. Gam jodo dunga. Okaya Facebook yeka et TikTok okaya baki. Chani di makabi di mkensi ilim jam dona zere diffusion après. Chambaki ya mgredi ya mama popote. Et là, vous nous l'avez vu le très important. Il y a un sujet le très important. Il y a un garanzorongoze wa jomba. Wa jomba. Il y a aussi warongoza depuis longtemps. Ha error wa kozifanya. Il y a un garanzore jemba bidingoni. Il y a un sujet za wa jomba razifanya. Chaque mrongozo wa jomba. Il y a wa bela rongon biarma eze. Haruma owana nasho hao. Waranso wana nasho hao. Waranso wana hao malahoni. Wadungu wana nasho hao ngo watoshonga. Wadungu wanashonga watoshonga. Gamambia ni wa jomba rane jajar mesuja mjomba. Uya ukanga ni wa jomba nzaro hombi. Gani faransa banu kamsufikiru ananasho hanyu. Shaga mafikiri ya hombi. Kamsufikiru ananasho hanyu. Shaga mwanga mizao. Wanahanyu ngwa soma ngwa umala honi. Mdugu ananasho hanyu gama toshonga. Ni wa jomba mafantomu mlo faransa mlo komor. Yo ujoka ujisante visa yo problemu ya ha. Ntina hatamba mjomba ni mria. Ujokoshi nafanya tamadzi.
ngamona we mazababil so wari angena be mjomba yalemewa ha mjomba mrumduaz ngajo jabanu leonese garane jajar me kesto yo gam mjomba bi Sujane Hantsiban Sujane Hantsiban we mjomba ulu Faransa Marseille ikama na manam shohahe yo kapari Hadjanumen Nation ikao hasihi harma quelques jours à vacances ili yaje yaone mjomba ha yabako ha mjomba ha we mjomba ha wa mbaba mzima mzaze mzima dayena mzaze mwana mshawi ye mwana mshaba hasihi unu Marseille yaje yabako ha mjomba ha mjomba ngena mrumshe na wana shahidi hata mjomba hamwambia wala mwana mshahe warohe yende ya monese zinru na bala harengelo teli ili yanzende yatsema na mwana mshahe harengelo teli ili yanzende yatsema na mwana mshahe ikao mwana mshahe ze proposition ni mjomba hendi hata ham aha avue sacre ikao yaifanyia ye kuzini wahe mwana mshahe ya parosi ha vakansi hazi avue hazamba garjo uzamba karnova mrunafas Sharahare jamba garinjia mbabi usomanyi wa jomba rahare jajar me sujet je vous mettre en attente rahan tsurongo we sujet gam jolongo dans quelque temps oui na ser sola shagam jomba binyu wa jomba mlo nu Faransa wanza zero hombi ni wana shohat wazaza kumlo nu Faransa ikao mrengi wa jomba mafantomu ikao wa jomba wa wenji gwa ono wana hao malahoni rahane janja harme sujet gamrongozoni wa jazahar mlo nu Faransa marenge wa jomba hanyu mafantomu wa detruzo wana ikao ngwao na wadada wa detruzo wana ikao wazala walelwa wajomba wanu wajiansuke bazi yao gwanzo wasijini uwana nasho hao waranso wa hao malahoni wasome kamzia baroho bikeza ya lulu nyi wajomba rahane jajar masu jahem jomba woy gamrongozoni wa jomba ikaw wanahanyu gwa molikoli ngwa soma wanahanyu gwa malahoni ngwa mwalelao mjam kansi nyi wa jomba mlungo wana ho wana shohanyu gwa mwatoshonga gwa sarbio gwa nzomu walo zezamvu gwa nzomu wani kiwango umezamvu badinyi na rohombi nyi wa jomba kamratsu wana shohanyu wasuive misomo ya hao shamrende hankunguni ndungu gamenya unu wanahanyu gwa uhunu gwa huzao mabange wanahanyu gwa uhunu gwa lalao 2 heures du matin na 1 heure du matin wanahanyu kamtsuni kawandu wa ume shaga manzo mrengo wana ho wana na shohanyu kao watu wana shohanyu wa kweli shaw wana shohanyu makatsi manzo mwatsimbembi nsu amini kanga bo mjomba ya jokane mwana mshoha hesofu de mjomba njokambe suje ya mwana mshaja gumkoshonga shanywa jomba mlo nu Faransa Paris Marseille Nice Lyon mredi hawa jomba mabuzidume wa peu wa rohombi mdungu anana shohanyu mwabala harohombi gamanzo mwamenyeli misomo mwaniki wanwa ume na wanana shohanyu kawa somao kamratiba mzaya ngani na wanaga mjo ulivwa gani no wanaga mjo ulivwa zabandu bumbada wewe haubo mjomba wewe bumlevi bumnavinyo ikawe ya kilia hao kutsune mwana hao loya bwamnika mrume shagwanzo mswadito owana waona na shohanyu kautsuana shohanyu wa kweli shawana shohanyu wa fili na fili mkati gamanzo mwasijini mkati gamanzo mamenyele misomo mkati gamanzo mwateye ça veut dire quoi ça kuna ujuangale mwana hao wa mzaya wabagotsa solution shagwa jangale mwana wa fulani wende wa mtimizi gojangale mwana wa fulani wende wa mangamizi shi mwana honge hunu ngondo mbio Marseille e mwana honge hunu kasula la Marseille e mwana honge hunu ngodo ze vacances e mwana ho kutumtsa shamrumme shaga manzo mtsaisho owana wa hema bani hanyo mwaniki wangu ume zabandu nywa jomba mafantomo mlo nu Faransa mwana hitima mlo wale vimazi mlo wa jinga msangalo wanahanyu mwatashonga wana mazaya nyinyi shamangalo wanaho wanyanyani mwatashonga mwangamizi manze mwamenyeleze visa hao pourquoi ni mlo helilo rahane jajar mwe suije shaga mwambie ninyi wa jomba mzaya ngani na wana mdungo wana waho wanyanyanyi gamwanzo mwamenyele maesha
mwana usome woka saliti wa sofu kagwa mzu ya lolo sheka katwanza lolo woka saliti wa mrume raili ngusomo mwana uloli kodi udunguze etude woka dungwa yani kwa mrume badika hajama ukaya ngamanzon lolo na wika hajangusomo kwa mzu ya lolo mrume mweleza ilia elewe shanyinyi nga msardiyo wanahuwa nyanyanyi na buwa na hanyu ngoma lao ni hanyu kwa somao mlungu wanahuwa ndajina ga mwato shonga ya latifu wope ubu wajomba majindu wajomba ikao kamtiwe mezito ni wajomba kamtudungu wanaha nyuma waloza shaka mdungu wanahuwa nyanyanyi muamenyele misomo mdungu ze fami mzidetruize mzidanganya mzimenye mklale fitna mrege malahunga mjereo na wanuwa na ikawa merito wa baba hao wakeya wawanzize wafanye tupu tatu na warisuse na hapo nyinyi wajomba nyinyi nyika mdono huma nahoni shanyu wone wakatika gama zodu masijino na huwa nyanyani rahani jajar mesuje hem jomba gamrongozo hou genera ani hou jimlifa huwa jomba walo Faransa mrende hawa jomba wa bahasha mredi hawa jomba mafitina mredi hawa jomba wa peu ikaw nusu hanyinyu wale vimadi kajoma biyani kamnasu buti mrelaye paso mrugu jore mjomba mbeye mrugu jobi hamjomba ikaw mjomba dada mjomba sinema mjomba utuna akili wakati kama mkansi kamtu sarbia njema shazo msarbia nyo jomba hatu do umenya do usijinu wananasho hanyu na boga ninu wanahanyu kamtu watashonga namna jem jomba ya jonja harmadaho ya onema na usomo ya nzea siyambe ibidi ulolo na balangeno wa hahengo malahoni katulozo wa hae eski ya bwe na mshahongo manzo ya bukutu manzo na mrutu wananasho hatu tranquili badi ya tuhanza ya some ya johabaga manzon lolo izo zinrajina na mpleze kode mble Facebook mlete cinema na mpartage mlete betanyani mduweza kajuzi tandisa live isinyale wa même pas 15 minutes hasibabu mganya wa mama pupe alafu ça fait mal wuyakaya leo mzaze kutuelewa wa réveiller esprit ya hokai manama hawe katutsa imanama hawe nguyengo shanyu wajaza hatu mkubali wanauma hanyu mafantomu ikao wanauma hanyu wansuandu wa bala roho njema shangali ya mjomba vanu ibide mwana weya lolo na ula mwana ulo lise ula mwana ulo koleji ula mwana ulo koleji komori yahe la mjohu bloke ok wa unienga wa unirema c'est pas ton problème mjohu bloke Boum sultan ulama na ulo koleji ulama na usomo le umbada njomba kutwangalo wanao hodonza mangali wa jomba mafantomu motunda zendo lazo wananasho hao heli wazihimilia na uwasijini na uwanika wangu ume wallahi ngamjo tunda mundoko wanao ngo monziani wanao ngo molikoli shebazia hao ngwanzao wakeshonga o wanahe mabani hao Gwanzo atashonga haukangwa zifanya na mangali nrugo zinji na dola zinji za Jerman Saivan wajumba ndo azitendea soso nde wajumba wajufumuo malada ikawe bazia hao wamenyelo o wananasho hao sho wana hao wahundu ume wajuwale o ume hao wasome ça c'est quoi ça ya Rabbi kamkara venyu wajaza hatumare veyeza spreza hanyo msije mkubali wajumba wanyu waje wa msijinini na buwana ngoma lao ni gwenda ulikoli koma mjumba juka udeplace dane ke motolo na 16 17 yabe gamu mlozo haulu na 18 gamu mlozo haulu na 19 gamu mlozo na bale mwana yakimizi 25 26 27 goda honi kajalolo alafu hizo kutuele wabo mzaze ke mjumba woi katuhutsa haya huone uwasulimbaba hanu she mjumba wizu ya hanza kwanza ukadamize kamkara dibu wajomba maransuwa na nashohanyu watimize misomo kamkara dibu wajomba mafanto maransuwa na nashohanyu wasuva msomo deka gani na zaureda mjolozo rongu wanahanyu mwaloze mjorongu wanahanyu mwasomese shu wanahanyu mwaransi mwa utrakilo malahoni mdungu wana nashohanyu gamanzo mwasijini mwamenyele maisha
nyezi munarnike khatima njema bano vile dire ani bano kanga bomba jodori ya homa biani kanauri ya homa biani kanauri ya homa biani na kara vildo joka ya banu heli wanzonga mise mwana mwana mshwaho gojwanga mise wa hao gojonga mlama mise mbela rohombi dari ngam kansi ganyinyi diwa subhanallah badi hoza buyakaya wajomba wanungu wanu wanaha wa waransi gwa vivyo mpe gwanzwara isuseshe gwa dungu wananasho hawa wamenyeza esprit mjomba ya urengezada hushika menyeda mjomba ya utsanganyada hushika sapanyada mjomba ya utsanganya fami shika menye fami shani wajomba basa bese gama njomdenu gwa nasho hanyu muwatseya gama njomdenu gwa nasho hanyu muwatseya izo neze base mlonizo Tira mon ardar mon sujet. Une sujet mjomba ulo Marseille. Et comme mjomba wezo ya fanya kanamba nafasi. Ngarjo uzamba. Kanamba nafasi. Okayimtwa bielo wa jomba ulo Unufaransa. Winji wa hao kwa tsuangalo wana hao wa nshedo na 24 sur 24. Chez Matsoha Ngwangalo na wanwajina soi-disant wana nasho hao wali wamenyeleze visa hao na banu vous les enfants qui sont nés ici s'il vous plaît réveillez-vous quand vient tonton qui vient à la maison alors que l'habitude tu le vois pas depuis longtemps depuis que tu es né t'as jamais vu tonton ou quelqu'un à n'importe quel tonton fantôme. Mais tu ouvres tes yeux, tu vois ton père et ta mère. Et tu vois toute la famille sauf le tonton. Les jours que tu vas la voir devenir, au lieu de chercher une solution pour la famille, mais elle est là pour casser et saccager. Est-ce que la fille, une fille qui était née ici, ou un gars qui était né en France, tu vas penser que ce tonton, il est la bénédiction de la maison, ou il est le chétan de la maison? Il est le chétan de la maison. Un vrai tonton ne sépare même pas la famille, n'essaie jamais de baiser sa petite fille, n'essayez jamais de manipuler sa petite fille à aller se marier, alors que, s'il vous plaît, réveillez-vous. Il faut essayer de penser, vous les enfants qui sont nés ici, la plupart des filles, réveillez-vous. Les tontons sont comportés comme des chétanes, des manipulateurs. Jamais d'avoir un tonton de venir dire il faut qu'on cherche une solution, il faut que tu te concentres à faire tes examens, il faut que tu te concentres à faire tes études, faut pas faire n'importe quoi, mais il vient juste, il faut qu'on cherche un mari pour toi, fantôme, un tonton cafard. Au lieu d'aller chercher un mari pour ta propre fille, tu cherches des maris à les marier à tes nièces. Tu cherches un mari à les marier à tes nièces. Au lieu de chercher un mari à marier à tes enfants, tes propres enfants. Et vous, les enfants qui sont nés en France, au lieu de comprendre que un vrai tonton ne sépare pas la famille. Un vrai tonton. Et quand de suite mi, zemana manam shwai. Nyezi munarnike khatimanjima, yarnike musomema. Avec le respect, je ne peux pas continuer à parler en français. Parce que tu as un gozahab. Owa jenwa dozi juwa en 100%. Nyezi munarnike khatimanjima. Nyezi munarnike musomema. Nima tonto mafanto mumlo faransa vanu. Nikaunga mkusidia obi osumana na shohanyu. Nuwana hanyu gwa uhunu gwa nshio pia. Uwana hanyu gwa uhunu gwa enda mbio. Kwa tulala mitsana na masihu. Kamtunda solisho za uwana mawazaya. Shaga munda o solisho ya umenya uwana na shohanyu. Nuwana na shohanyu gwa na wababa ngona wazaze. Uli ya uransu wababa hao na wazaza wajere. Gamanza unjo hanyu mwa viole. Mlale nao. Bato wana shohanyu gamanzo mlale nao. Namletse rohombi mdana tsemana mana mshafanya misomo. Namletse rohombi mdana na shohanyu atimize misomo.
Hurate mwana hao dahoni. Hudunge mwana mshahongwanzo mkarmandola. Na we mwana kajaji desidanze ya lolo. Shagwanzo ili ya tijoka hindu je mwana hao. Izo nizo fikira bimloni zonyu wa jomba. Gamanzo wanana shohanyu. Watijoka hindu juana hanyu. Gampuso wanana shohanyu. Ili wede watombe dans la misère. Nwana hanyu maudu wa jadwambe wana hanyu kwa uhindu. Ho wana hanyu wasuli hindu subhanallah. Watukufu. Garjohar me sujet ya remettre en colère. Oyi mjomba ulohunu Marseille. E mwana mshohahe hajahunu Faransa. Mwana mshe ulona 26 ans. Yo ukapari. Haone ya ukaya ngujo vakansi. Na woyi mwana mshe kao daina mjomba woyi yembaba mzima mzaze mzima daina mzazo wa mwana mshe. Mjomba habi mwana mshohahe ya ukaya vaut mieux que Marseille, Joe Bakimba, Vibadaga, on a vacances à quelques jours. Aïe, Joe Bitse vacances à quelques jours. Ola Manam Shohaku, Asia Wasi, on a Marseille. Mjomba Genem Rumshahi, Noana, Ola Manam Shohaka, Konyeshi, Namjomba, Hakaula Mjomba. Sham Jomba, Hakana comportement vraiment yaki chetouane, na comportement yaki fantôme, ika obligatoire. Ganjour bloqué bo cinéma. Fakram jour bloqué bo kababa. Que je revais de quoi? Boukasseti, tu veux que je te bloque? Boudabe. Je suis réveillé mon esprit. Et Kawem Jomba, Haunga wana fami basé, Haourengi manam Shohoutse, Haoumani ses familles, je suis pas dedans. Ok? N'importe quoi. Comment tu peux causer que tu sois bloqué? Boudabe. Nyezi mounane ke khatima djema. Ola manam Shohoutja, Njomba ham proposé à Ruarohe. Baada hambi mwana mshahi wa rohe na ila de 4e jour na yuhusa Marseille. Wasia wa roha mjoba hambalia hundaruma l'hôteli. Ike l'hôteli nga mjumambiani ngiyobano vano metro national. Na l'hôteli loval. Baada hende hula hende ahulumbango wa luzingo hende hula l'hôteli. Mwana mshahi mwambia yehunu garjul fanya hina. Haba tsoda zawone baba nsufanya surprise. Subhanallah. Merci beaucoup, Pape. Wakati la wadungana, wende, hindi hanungila loteli habua, imzade ngulu la surprise mwana mshohai. Bada wanjia, katsuna tamarungo. Wende wakensi, wala umbahingu, mwana mshomba bonton. Evanu loteli la kauja jerfanye. Na buhabagam na surprise kuransi le fiyo jeba mjoko hamba hadisi. Wali watimizi, wakati la mjomba, au lieu ya où zenongoza ekazikiri par exemple bidindi ya ele sham mjomba a changé ne mwana mshohival hatsua va servir tu mshohaji poser beaucoup de questions njom shanani haele mjomba harejani mwabi mwana mshohinda ile mbamna eleza bari qu'est-ce qu'il y a tonto hunoka ujarfanya habaga mna surprise ya la tuif zindi zumtu hanzarambi wa jomba mafantomu watu wana ukaya banu ekamenye ze famille msadisa ze famille wandu wana nasho hanyu de on met en danger. C'est ça. Ola motwa banon tsuela mtsujwa pourquoi ne dona ile mnele zabari ambe katsuma biambanga mambo hadisi odi mwana mshonga ngusha o wana washi wajahu no wenji wale suisse wao wafanywa na jomba hao odi mwana mshonga Chaque na utsunga yekaka na ufanya rogoda minawe za kansekre da minawe rangu komori bolom titi wa unjibia wallah yemotola kati mjomba yadi sorongo wa hafanya namna hata haenregistre mjomba hai cha avec le respect c'est ma botte c'est pendant que tu vocalises ou tu te vocales parce que je vais avoir une solution. Ula mjomba du sumambe ukaya vanu wanawasha wakunongona na wajomba haujahono uwenji wakubalizu wajomba wanza kavati mrujojo nga mida minawe vanu basi na minga munu kopromi kamjufanya paksida minawe gojunga kirtasi shaizo minanza uga mwanzo kubali da komori na kada uhula ukadon jiberangulo mtiti ula mtuamba tonton kuma njukofa ngoda minawe na we mjomba wangu hamba na renti hizo ufikire maisha. Subhanallah. Na riransi hizo ufikirie maisha. Maisha ndaya. Ya Rabbi.
maisha ndaya yaanza manipile mwana mshahulale wena ye gia kaujaja mwambie sekre ya ukaya ngojuo mrukadha kuzini wao ula hoja hundaho nikajantabisha tsimdalia hujo holeteli hunu yabo deja hende avue hamba hadisi yaifanya hosomaye kuzini wa hema na mwana mshwahe hamwambia ukaya wona hanikubalia kajantabisha sola basange na situation halolo amide na deklare mwana yabo elimina rongo njomkinishi hawaelewe ye fami hari yabo akamwambia hizo ili ya mconvaincu yaelewe ili ya jawbuli ya lalede na ye dahada mrukadha kajantabisha kamkara vinyi wa jomba madojua ya ukaya hewe hunuri jangar jo ulawa ngari jo hufa waka wenjina wenji wakaya kwa wati waka wenjina wenji wakabanu kwa wati karidori ya yuhe ikador jo kawenda ya latif karidori ya kawaka waka ni watukufu na wakana mali na kwa wati Mwana mshababu mjo ya pa emoma njo ka uoze ni accepte unifanya mbarongo njomba kanza ya mzingare zanvua mambianga njo shemeza na singa silotel je vais crier ola mjomba hazia mjomba habira harmanamna gamjo fanya paksi kabati manu sijohunika wallahi gamjo fanya jamo tuamba non je peux pas faire ça tonton comment je vais faire ça. Comment je vais faire ça? Mjomba halatize mwana msho aho wakati. Harmele telila. Juma mmete makalima. Juma mfanya pression. Juma hanza ya mfanya zamvu. Emoto haraya. Jeli kanga jo kanga wana na shatu wenji wazifanya. Jeli kanga bwa jomba wenji wazifanya. Msidi wazekan 2023 tifanya suije. Ya shababi ya rengweni mwana mshahahe ujahunu wa mbaba mzima mzaze mzima. Mwana mshahahe hahulu kirtasi. Wazinike mwana mahao. Kirtasi zakoli hahulu nationalite. Na boha juhane mwana mshahahe. Aba sangwa wana waidi. Di mwana mshahahe wa mbaba mzima mzaze mzima. Ye sujeti ya mbabano. Ye motowa ya mwana mshede ya avwe devasa mama ukaya. Uwe tonton. Maman Bahareje, Bretagne d'Afanya Hazi, non, je veux pas qu'il parte, il faut qu'il retourne. Pourquoi? Il est mon chéri. Il est mon chéri. Nzazamba, quoi? C'est votre tonton, tu dis qu'il est ton chéri? Oui, il est mon chéri, il est mon bébé. Vous le 3 jours, 4 jours, Mzaze Kadjaone Mana. Ou la Mana Hato Dangara tonto. Mzaze Hapara tonto, tonton Harabe, non? Pourquoi ba Michel Roy nsi da minae vala tonto da majili ya nyumba malani hunga jina hula mseloni hula wende hata walola na mzaze habeshwe mafoto yende hata basawazaya ye fami wakahanza tonton mzaze asamihe mwana mahahe mzaze bya hara wakanza walabe mzaze hasibabu da mikwaja subutu walabe mzaze hasibabu tuwanika menas tuwambe kamsubuti nyi fami mlabe mwana mshohanyo raidi mjomba dia kabidi mumlabe hasa hazade mwana mshohahi wa mbebe mzaze mzima tsanyiga mwanzo mumlabe bahari uongu jomnikani mapesa nyinyi fami haungu mnikoni mapesa kwa jamla sababu chiram imzazi garmesha grensho ye mwana hahe hazawa na walidi na mjomba yapoza keso za wajomba zinrogo za disarangu hale zijirio ikawa mwana mshohatu kaja oze kaja kubali kaja zifanya kaja zirongo kaja zifanya sha ezam déranger dokaya mjomba toujours kaja zaila komba e mwana mshatu wasuli pari sha mjomba ha continue nge juma umbesha na message na mconvaincre na mwambia uti oze wala uti rongo borongo amjofanya ja ika obligatoire yani paranambie baada hani paranambia ti para mjomba ga misulka ha traumatiser pasu yani kupea kaja ni kubali ya mahadisi la hadisa ni kupea ya boga mjoka baada turamuha mpara ha traumatiser ngio obligé na mbeba nuka hewe kamkara duba hitima inu yo urengaye fami kamili hitima timpaka mru ya fe les étoiles ya latif les étoiles subhanallah subhanallah
Oturengi mwana msho wa mbele tedi umabi ukaya nibulie nga mjufanya paksi na minawe nibulie nga mjufanya tagojonga kirtas nibulie be kuzini wao nibulie ya Rabbi ça c'est quoi ça subhanallah Owinji da nywa jomba mle unu Faransa comme lihitima gama excité hao no anana shahanyu gama jomlo gona na shahanyu mlale nao Gama swalito na rogombi hiya mwalo za matoma lahoni. Gama dunga haumenya ze fami. Izo de bazi mloni yonyi wa jomba mlohunu Faransa. Na mri mnyezi mgunyi wa jomba mafantomo mlohunu maanga. Ikawe bazi ya hanyu neze. Ne inisiativu mloni zobo wa jomba. Do utsamba za ze fami. Do vio na nasho hanyu. Do urungo na nasho hanyu mlale nao. Na bonga mjokangi zohunu ngazuhuzi wao. 20 euro, 30 euro goje zuhunra no wa ngazuhuzi wao. Nyinkudu na joni na rujunga zuzi wao. Pourquoi mjomba menye hao shehitwa? Mwana mshahaho ya janyumeni. Ule ya mfikiri ya mrumme. Shebaze hangwa zoronga wa ulauzi. Gamuhambiyobo mna mjomba wewe. Gamjoka yanga we traumatize. Hauka kujarenge apeli hangu. Shaksi benze nufanye message. Ijo udeturize roho ya. Udojo ukaya mwana mshamru. Ishode uode uso wa mru. Ye mjomba mhale ye komelo wanrujuha. She wajomba wale warede hama fantomu. Wajomba watona solution. Wajomba watona nzia ya ubira. She wajomba menya ufami. Wasaliso ufami. Wasakaje ufami. Wajomba wakantike bazi hao. Watunji wananasho hao. Wajomba wakantike bazi hao. Warengu wananasho hao wala ledo nao. Subhanallah. Nyezi munarnike khatima njema. Nyezi munarnike musomwema. 50% à 60% wajumba waloma unu Faransa wali hitima wanjia mazaha wa fantomu ye bazaha ngwanzo de tswana na shoho hawo borengwa mana ha eberzo da hon wajumba nu ngwanzo la le dona Léo madame monsieur Koutsuji hiswele wa yaukaya comment je vais considérer ce tonton de merde wana washi wanga wafanya ze visa ha unu Faransa wasupalo unu wajumba no malahoni Wajumba nu wajirede wajumba wa masahili na nyigangi hao menyazi hawangamizo na nasho hao na wana hangoma lahoni kwa tswata shonga wana ngoma lahoni kam tswata shonga wana nyumwaranti kwa vivompe ndugo na nasho hanyu gamanzo matashonga gamanzo mwa menyeze visa hao ni wana hanyu wake hiru ndi waza ukaye mwana mshamru uye usitiri mru hanza mru Subhanallah ya Latif Nyezi munanike khatima njema. Nyezi munanike musomwema. Wuyakaye mjomba waika jao na katina ataroho. Yaona yaukaya. C'est ma fille. C'est la fille de ma soeur. Propre soeur. Chakweli ukanza. Ninsuelewa. Wadongonji ya shahawa. Eba numrungu jo shahawa ya rengi mwana. Eba numrungu shindu habande hatari mawamshala nae. Ninsuelewa shahawa manadamu ya loni show. Hatanzia rengi mwana mshoae. Hawe mwana mshohai. Ni wana ya ukaye kao njom sana uni uhelele mwana mshohaho. Mbu kama hololo ni nyatsu. Mbu jonela nai. Mbu sikitiha. Mbu na ukaye kati njom sana nitone. Eti parce kuzinu hangu wakati hawazi. Mbu sisi mwa. Qu'est-ce que j'ai fait putain? Pourquoi je suis rentré là? Alors que tu savais pas. Kujaka ujua kange bana. Mais tu te sens mal. Tu te sens vraiment... Putain. Putain, qu'est-ce que j'ai fait? Pourquoi j'ai pas toqué? Pourquoi je rentre comme ça? Sha, owinju hanyu kweli mrungu bande. Owinju hanyu kweli mrungu heyu hanja eha exiteha. Haringe manamsho hahe halala naye. Mrugu exitero yaringi mwana mshwa ya hunda kura jamba ukanibule goni mwana msheka wa hule homru heda taxite heitso himamri afanya mrala umanani ya tukiwa gira bemdulengesha gono wala hule hau ya tsuhusu ya jo kabala wa jona ukasa c'est quoi ça je m'en fous j'ai pas envie je fais quoi avec et madame Bia je me respecte. J'ai pas envie. Ouede mahule. Yatsuhusu. Mrunji afikira kansufanya. Gera be mwana mshamdo mzambra ngala lede naye. Gera be mwana mshamdo mzambra ngala lede naye.
garmembia ni wajomba majingu mlo nu Faransa winjwa hanyu wajomba mala majihansu menyeze famiza hanyu wana hanyu gwa mala honi wala langwa tranquille gwa nda mwa likodi mdungu wana nasho hanyu gama zomu wamenyele maesh gama proposon dola gama alozao na wana hanyu kwa jalo longo mondiani gwa nda mbe hunu Marseille wababa wanga wana hanyu wahuzao mabange mondiani hunu wababa wanga wana hanyu wala lao 2 heures du matin 3 heures du matin pourquoi utota mrume wanike mwana emwana shawanzo utsahe mrume unike mwana mshaha hawanzo longe mwana mshaha umenyele maesh hawanzo laleda wenae mwana mshaha ngali mwana hahoronse cinema wisalam farili n'importe quoi wajomba wapeu wababa wapeu winjwa hangwa joka wajomba ikao ani haribani wajomba washeo na bose base mlonizo mjomba yo utsa solution ya famille mjomba ka de violer mwana mjomba ka donzalale ni mwana mshaha mjomba ka donzalenge mwana mshaha yalale naye sham mjomba yo urengeza kanga bumbala wa famille hata ganye famille sham yo jomba winjumlo kunu France gani na zahawa zahanza mtseye kamjo para naye mbubu wa jomba Mwenyezi Mungu anike hatima njema Mwenyezi Mungu anike musomema nambie mwana mshangu kaka tranquille dara ili tipara mjomba hahohani shakanda mihakupi katunza gya telefoni kana uoze hufanye pression hauke mjomba woi heli ya traumatize mwana mshohae ya sa vacances Marseille ya mbale honda l'hôtel katina kalime atsumabia ne mwana mshi yakubali mwana mshi hajimobilize haharaya shahida tagoma bukabale ya kuzinwa haho hajahono kajanarazi zahanibulia ou le mal kabatu jojua il a osé de ouvrir sa bouche de dire ya bien mwana mshauka ya bala mruka dati la lada mina ye bala mimi dina déclarer mwana yaza ya rabbi msidiwazo kanfanya suje ya mjomba hamiti mwana mshahae homita shabale mrume ngufikiri ke mwana wa hae finalement pour mjomba enda hata ya déclarer mwana yosu jiraye baba ni ya déclarer mwana hedi hata ho msizoni mjomba ile okaye mrumshaye gulongo frekate na mjomba haye hedi hata wa avu amwambia ukaya balao la mbaba haye wotsongo la hitima banume wana wanutiwa hao akwambie mrumma haye Gia kende hata wajua hundukaya wala wana wa mjomba hamite mwana mshe ya bonga mjokaga bwana washe wenju wala hitima wakubali yo Bwana Salim amjuhu bloqué, ok? Amjuhu bloqué. Si tes fantômes va suivre les lives, qu'on suive amjuhu bloqué. Et qu'est-ce que nous constatons? Haina mwanadamu ko jisante concerne armas et vidéos akibatan. Wangu jojaba na jisante vexe. Wangu jojaba na jisante vize. Haina mwanamme mjo utunda ukaya yeye ngena mrumshe. E bazia hahe yake vicieux. Ya doruja. Hau yanzia ngo wanzano wa hewa ndu washo wa birjo malahon. Wajo ujaba na jisante mavizi. Wajujaba na jisante mavizi. Je jure nandala. Gabwanro me alo non rosha hao. Wan rosha hao wa birjo wanzanwa. Dahi manam meke bazia hahe. Katsona kade mrumshe weide manzano he mrumshe. Shawandisi avanson zuware mngwajuna kanga mwamenye leo. Haina wajomba. Au kabanti mjomba bae. Des couples zuluma la honi kuandwa uma hawe bazia hao. Wanze warenge. Wandwa sho wandwa she. Wanzana wandwa sha hao. Wajoji sante ma vize wa. Wajoji sante ma vexe. O wajomba wazifanya uma la honi. Wajoji sante ma vize. Ya wonti na kauparo na bizarre. J'ai jamais avoir bizarre ya wandu hamada wao ya boka huono mwana mmehajaba na nataki huono mru hajaba na makalima mtsido na bizarre hauka huo mru dona zetwabia hizo hauka ya inu sujet ya wajomba ke basé ha gonzano ngwana na shoha wala le nao bon monsieur le conseiller inu sujet ya wajomba ke basé ha warenge o wana wa birzo malahoni wala le nao inu sujet ya wajomba ikao wakansi hanza warenge o wana hao wana shanza wala le donao. C'est normal, wa disante ma visée. C'est normal, wa tike kontanizo minamba. Hauka ya inu sujet, ya wajomba ika waranso wana hao malahoni. Mwana mamilasi ya moutsar, mon frère. Inu sujet, ya wajomba. Waransi, wana hao malahoni.
wadungu wananasho hao wanzo wamenyelezi visa hao na msomo wa hao hanza watu shonga inu sujet ya mjomba mwana mshahi ya savaka sunu Marseille eda mbala ondalote ya kanzandi ya reme izo nizo wenji wajoji sante mavize banda wawa chamfu hawa jozifanya hawa una initiative wanzo zifanye wajoji wanuabe ukaya wengwa mbu yewe Henry subhanallah Mwenyezi Mungu ananike khatima njema Mwenyezi Mungu ananike msomema rikiwanada maudojoka ya rijangarjo ulawa rikiwanada maudojoka ya mjomba de ukorengeza da rikiwanada maudojoka ya mjomba kamenyeda rikiwanada maudojoka ya mjomba yo urengeza family kansi ka solid sha mjomba kado kansi juma umenya na ukafitna na usabaza family izo ni wajomba waliwa basa s'il s'agit de l'onu faransa nanu alo komoro wajikansi ne tabia mbiyo ne comportement mbi ya ukai bazia hawana hawazaya zeda muzangu wazironti yompe shawarungu wanana shohao wanzo wa viole wala ledo nao en plus warungu wanana shohao wanzo walo ziharmado leo kangabu wa jomba watoni ke mwana mshengu somo shena sahi mrume rimmenye ili atujuka sana wana hangu izo pia kamtuele wa bwana shohatu izo pia kamtuele bwana shohatu kwa wajomba wanu kangu wana hikma na roho wajo protege o wanana shohao wajo protege wanana shohao shangwa wenji alafu amrudina embai za wajomba nena zitabia mbizo kabati mjomba mzima jo oze ya jo oze jelikanga mweshele yoti parufanya live en 2022 ya mjomba ya mbaba ikao hado derange mwanamshi ya mwebergeru da honi hado mderange mwanamshi da mwambie mbaba moda honi ya ukaya yika hun derange tsena na uo mrume ya lola mzadze uo hai berger ye mwana himanyanya emrume hadum tabish hadum balila zenzia kamzaze haro hadum jofukoni mwana mshola hasiri haharaya fanya mafiti izo mwambia nge mwana mshola ekahu ndungia ngontabisho gamjojivuriza ho 6e etage ngojoka domana mbaba mwambia ukajiwe kadami antuka ko hambia mrumshahangu kana amina ukayo unanza midena mnika kertas kana amini mwana mshola vomike ni paratura dikati paratura mo ngejom kunishe mjomba yake muhara hani para tifanya message tiliti mwatake mjomba habai hanya shangabo mbaba nti nafanya message hiyo hanono national ngamwendo hamba wede mwana wa peu sabeti rande miti hanza sabi qu'est-ce que j'ai fait pourquoi kakunanza wewe fitna woti mwanadamu wahin sabeti rande hamba hufanya suje itongo itlambanda lohangu gamina wanawara ruwa janyumeni wako ukoda honi baiheni wakatirangu wakati warongo wa emrumshangu kala ulambe bana kula ukile tuzo wanawara nchi wanawake tranquille rangu wakati wafanye suje ye emrumshangu katula uni rapproche sabai ya kubanda sabako nja huvumbua tikavuba mrumdwa jina shabungu tongo jisante wawe miti wanza butiram miti wanza alafu mhambi ukaya loka hule na mitao utini provoke mhambi gujoni fanya mlazama dogo jisida uniwa natso la ba wadata cinema kari nikahule na gutun fanya gamhula specte c'est-à-dire hanjaro hombi bahare mrumshangu dongo mtunda baada ngabwana ndo mara roda honi gudongo maproche ya wotsele ukaya ye mbaba huo iyo tabia ya kaniyo ye mrumshe baada tsamba hashida ka udo contrôler mruma hekaye tabia inu gudongo tsengelo ndo mara ruwala ya boy wandrika wanjohamba zinu wadisese komanteri za batani wa wandrika walonizo walona fikira zahazo ikawo wowo gwanoka tulamu gwamenyeleyo gamwambioni bo wajomba makababa bo wajomba mabibi bo wajomba mafantomu mwana mshwamru shoti shahula mwana mshwamru womru kamkomea mwana mshwamru womru mloza gamwambie bwa jomba ikawo ze hikma mlonizo ganina hikma za kishetani na mretu wananaso hanyu wasome mretu wataisha wanru waume ba mretu wanahanyu mawaza ya kamtota shanraume mrongo wananaso hanyu gamanzomu wamenyele maesha na wabo mzadze ekahubeli hubule mwanamma hao gujarenge mwana hao lona 17 à 18 ans vanubidi ulolwa yabona mdoju wabo wadzadze ya ukaya ola mjomba wapeu harancho wa hahengu somo gwanza jatlo wa hoshonga izo kamtuele wabo wadzadze shaga mambo wa baba nungwa manzaoni gamambo wa jomba nungwa manzaoni nanu wa jomba ikawa wenju wa wale vima vura mabange gabo mna mjomba na parufanya message
alafu mjomba huo hazinongoni ya mazababi alua jansa hiwani uwe hazinongoni ya mazababi ya mvumbu wa mjomba na kanafanya message haka prepare mazababi wa mjini yutipale ambaru wa jiwani uwe yubaiki ya kaata hii mazababi wakaishili ngani himilia mjaju rinringa aukajisenam shaga mtungu haba na mjomba wae ikaka hanjilia wae hausi kukarona na matokwa matwalangala d'une manière yende njomre mayo ngujuelewa ukaya mruka dona vinyo ngujuelewa ukaya mruka calme ukaya je sais qu'il me déteste yomna hadisi na paro mwamba ika mjomba wae ha prepare mabandi na abo wajomba onsipe winju ngwa umajinru ngwa wajomba maperveri ngwa wajomba wala hitima ngwa wajomba wapeu Mwenyezi Mungu na hifadhi mwanamshahatu ikaunga wepari ka tranquille dans ton coin danga muaminu kaya ye mjomba wibanda timpara ishia yakupe kana uozi ya huderanger tena yomi adini unika au kaka tusibuti ya njibu Mwenyezi Mungu na unike khatima njema. Yo djenambia message ya kibatania ou Yasmina, tu veux que je te bloque? Tu veux que je te bloque? Je suis là pour un sujet de tontons qui voulaient baiser leur nièce. Ne parlez pas de n'importe quoi dans mon vidéo. Tu vas être bloqué. Nyezi munanike khatima njema. Nyezi munanike musomwema. Nyezi mungu hifadhi mwana mshohako. Hu hanza rabbal alamin. Rido jwa ya ukaya. Ya uso wa mjomba de mwana mshe. Wa uso wa mwana mshe de mjomba. Sho wa jomba kwa tulangeze malaho. Shangwanzo wa lo wana. Gwanzo wa violo wana. Nyezi mungu hifadhi mwana mshohako. Ikawa mjomba hambala honda loteli. Hawane komba kaja kubali. Hawane komba kaja accepte. Ha propose wa zinjamba katutaha. Hawane saukaya we manyanya mama. We manyanya mama. We timba bidu one zungo za hango. Ziba kinyu azaze mdojo ukaya itoma hanyu ndasi. Eka edu hanza. Nyu azaze mdungeze fikira fantomu za huwa jumba. Walu unufana teke bazi hao. Wana hao wake ma protege shuwana na shoha uangami watikane maana. C'est à vous de voir. Hata mpaka de abonye mlo Facebook. Boom! Nyezi mnanike khatima njema. Nyanike musumwema. Ya hifadhu wana shohatu. Ya hifadhu wana shohatu. Rikuwa nadamu hanzana. Nyua jomba mdojo waka hurinda na itsinjema. Hutimba mitsinjema. Husakrifye mwana mshe yotsinjema. Huringe mwana mshe wanze ule yotsinjema. Nintuele weza hawazilono wanadamu wanu. Humrukana shahawata yanze aleishe ika ukejaka ubidi ule. Koma ubandeo. Kupulkwa ubandeo wanze ureme mrika ukejaka ubidi ureme. Désolé. Nimlo TikTok ikanga bondo jonza wa he onisezera aiza wajojo oniseze ide gamkupe amkupe uno Facebook nyezi unanike khatima njema ya hifadhi imwana mshohatu ya mnike rohonko na subra nabi vraiment chapeau baada huwana ni roho kunjia harmandro ikawa kabidi uzifanye kujazifanya. On est saukaya, non, tu peux pas le faire. Chapeau, ma soeur. Boum, nimble Facebook, au carrément, je TikTok. Et les zina, turam Bacha. Merci beaucoup. Oui, Zahawa Zampundra. Zahawa Fantôme. Je dis le nom.